ndio maana ikhwan mnaona hizi fitan zilizoenea fitan mpaka watu namna ya taasub. Unajua taasub, taasub ni pale mtu anaposhikamana na yale anayoyatakidi na yale anayoyataka na kuamini kwamba huu ndio ukweli na huu ndio sawa, anashikamana nayo hata kama dalili hamna, ameshika. Jamani, dalili hamna, tutaitafuta mpaka tutaipata. Hii aya sivyo hivi, itapelekwa aya hii kulia na kushoto, fil mashriq wal maghrib, mpaka ipite katika ile barabara wao wanataka ipite. Fi darsin madha tuliotajia mfano mmoja min hadhihi alfitan ghulat as-sufiyya madha qalu fi hadith nabii sallallahu alayhi wasallam katika ile masala ya hadith. Mnakumbuka hadith Jabir ambayo alisingiziwa mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ikatengenezwa ikaundwa ikapelekwa kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu an annahu sa'ala nabiyya sallallahu alayhi wasallam kuhusu jambo la kwanza, awwal ma khalaqa Allah azza wa jalla, faqala nur nabiyyik. Tukawabainisheni fi hadha al-maqam anna hadha al-hadith lam yarid fi musnadi fi musannafi Abdul Razzaq wa in kanu yaqulun rawa Abdul Razzaq bi sanadi. Tukawabainishia maneno ya wanazuoni wakaguzi ambao walikagua maneno haya ya kiilmu, فبينوا ان هذا الكلام لم يرد في مصنف عبد الرزاق. ماذا فعلوا ولبونا يا كwamba غير موجود في مصنف عبد الرزاق وكيangalia مصنف عبد الرزاق بعضهم فعلا ما وجدوه sasa wataka wasimame katika huo msimamo. ماذا يفعلون ماذا فعلوا يا اخوان. تخيلوا kukatengezwa kitabu, kitabu kikaitwa الجزء المفقود من الجزء الاول من مصنف عبد الرزاق, juzu ambayo iliyopotea ya musannaf Abdul Razzaq, ya juzu ya kwanza iliyopotea imepatikana, na baada ya kupatikana ikachapishwa ikatolewa. Baada ya kutolewa juzu ile, sasa mle ndani ndio ile juzu ambayo ilikuwa imepotea kisha ikapatikana ile asili yake, alafu ile hadithi imo pale ndani ikatajwa nuru nabiyika ya Jabir. Na ili watu wasione kwamba ile juzu imetafutwa mahsus kwa hii hadithi ya Jabir peke yake, kukaongezwa na hadithi zingine za wudhu na swala ili kuweka ile mambo katika mizani. Juzu hii imepatikana wapi? Juzu hii wanasema ilipatikana kule Imarat Dubai miaka hivi ya nyuma. Bwana mmoja katika ule utafiti wake wa zile makhtutat, jina lake anaitwa Isa al-Humairi, akapata ile makhtut ambayo imebeba juzu ya kwanza iliyokuwa imeanguka ya musannaf Abdul Razzaq, pale ndani mle ndani akaikuta ile hadithi. Bas jamaa walipopata ile juzu wakaichapisha, na kabla ya kuichapisha, moja katika ulama, moja katika masheikh ambaye anajulikana, hadha sheikh maruf wa huwa min ghulati sufia, min ghulati sufia wa huwa sheikh hayy mazal hayy ila al-an mawjud, ismuhu sheikh mahmud bin sa'id mamduh. هذا الشيخ لماذا ذكرناه يا اخوان كونين تمتمتاجه سبب ني مهمه جنا لك نذكر الان لماذا ذكرناه هو الشيخ ketika هي جزو ambayo ilikuwa imepotea ya musannaf Abdul Razzaq Allah a'lam sijui walijuaje kama imepotea kisha wakaipata na walitafuta walikwenda huku na huku wanatafuta kama vile kutafuta sindano mpaka ikapatikana Dubai katika zile makhtutat zilikuwa imefichika kule chini jamaa wakaipata wa kisha wakaichapisha ikachapishwa ndani ya kitabu. كتابه كنيتوا الجزء المفقود من الجزء الاول من مصنف عبد الرزاق ketika hi juzu pale mwanzo kwenye mukaddima kuna taqrir kama vile mukaddima yani maneno ambayo mtu anapotunga kitabu mara nyingi huenda akachukua maneno ambayo humpelekea mwanachuoni au humpelekea sheikh au ali kumwandikia baadhi ya maneno kama utangulizi au kama vile tunasema katika lugha ya Kiswahili naam kama utangulizi vile wa kile kitabu. Huyu sheikh akaandika lakini yeye mwenyewe akaandika taqrir katika kile kitabu kwamba hiki kitabu ni vizuri kwamba kimepatikana hii juzuu iliyokuwa imepotea. Lakini walillahi alhamdi ikhwan, yani hadha fadl min Allah azza wa jalla, daiman wa abadan, daiman wa abadan ikhwan, tujue annahu la majal, hapana nafasi wala hamna fursa ya at-talaub wal'abath bi sunnati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakuna nafasi ya kucheza na sunna ya mtume alayhi salatu wasallam. لماذا؟ لأن الله عز وجل قيد في كل عصر من العصور رجال أسود الذين يحمون هذه السنة. الله عز وجل katika kila asri na katika kila wakati ameweka watu ambao ni walinzi wa sunna ya mtume عليه الصلاة والسلام.
منذ عهد المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه من عهد التابعين مبقى اتباع التابعين مبقى كوجا هب البخاري na wengineo wakati wa sahaba tu rasulullah ilikuwa mtu akisema hadith anaambiwa tuoneshe nani mwenzako amesema hadithi hii umar bin khattab amwambia sahaba niambie nani mwingine pamoja na wewe ambaye amesikia maneno mina rasul sallallahu alaihi wasallam sunna ilikuwa inalindwa na inaendelea kulindwa wasaufa yahmiha allah tabaraka wa taala kama alivyobainisha salawatu rabbi wa salamu alayhi anna hadhi sunna la budda an tuhfaz kwa hivyo hakuna majali ikhwan majali litalaub walabath bisunna ma yujad sasa haula abathu bisunna talaabu bisunna alulama hal tarakuhum lama tarakuhum fanhalu alayhim birudud zikaandikwa rudud min mashariq alardi wa magharibiha rudud qawiyya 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 jiddan zikaanza kumiminika rudud ala hadha alkitab الكتاب المزعوم الكتاب المكذوب على النبي صلى الله عليه وسلم ذي الردود تبقوا قويه بادله وبراهين وحجج سمنن تو يا كوانديكوا حجج قويه قامت فلما سقط في ايديهم وراوا انهم قد ضلوا ماذا فعلوا هو اللي عندك مقدمه امباي يسمى شيخ محمود بن سعيد ممدوح اكرد يوما akaandika bayan ma jaa fi aljuz fi aljuz almafqud min musannaf Abd al-Razzaq akaandika bayan akaieneza akaisambaza bayan anarudi nyuma akainua mikono akasema jamani hadha alkitab hi qit'a min musannaf Abd al-Razzaq la yanbaghi an yu'tamad 'alayha wala al'azu ilayha albatta na mimi asema mimi nataraja na maneno haya na ndani akataja maneno mengi ambayo ni ya masikitiko kabla ya maneno haya hii ni natija mimi nawasomea lakini kule nyuma asema mimi nilipoitwa na yule bwana ambaye alisema alizipata zile makhutut aliponiita akaniambia nimwandikie takrif mukaddima asema shakaktu nilizishuku zile makhututat kwa sababu mbili akazitaja sababu ya kwanza asema niliona ile waraka ni waraka hafifu ni kama hizi waraka za sasa pili asema zile khati iliyotumika ni khati za sasa ikampa ishara na ikampa shaka ya kwamba hii si makhutut hii ni maneno ni matamshi au ni maandiko ambayo yameandikwa hivi karibuni sasa swali ni kwamba kama ulijua haya maneno ni hivyo kwa nini ukaandika muqaddima kadhiban waftiraan wazuran akaandika taraju ambayo alieneza na kuitoa wazi fi tarikhi 20 min shahr mayu sanat 2007 tarehe 20 mwezi wa Mei mwaka 2007 iko katika mitandao kwa hati yake kwa maneno yake na kwa saini yake tarehe 20 mwezi wa Mei dalil na bayan na burhan bi anna sunnat al-mustafa sallallahu alayhi wasallam baqiya wallahu azza wa jall daiman yuqayyid fi hadhihi al-umma man yansur nabiyaha man yansur sunnata muhammadin sallallahu alayhi wasallam allahumma اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد واله وصحبه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته